Na kwa mara kwanza Fei Toto ameweza kuzungumza kauli ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweza kuwafanya mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba na mashabiki kwa ujumla wa michezo kubaki katika kinywa au kubaki katika mshangao kutokana na kile ambacho Fei Toto ameweza kuzungumza, na pia ameweza kwenda mbali zaidi kuweza kuzungumzia uongozi ambao upo katika kikosi cha Yanga, na pia kutokana na jinsi ambavyo hajapewa na nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, lakini ameweza kuzungumza kwamba yeye ni mojawapo ya watu ambao bado wanaikubali Yanga na pia hawezi kutoka katika klabu ya Yanga kutokana na sababu mojawapo ambayo imeweza kumfanya aweze kubaki kuwa Yanga ni kwa sababu klabu ya Yanga imeweza kumfanya kuonekana kimataifa, na pia ni klabu ya Yanga ndio imefanya au ndio klabu mojawapo Afrika Mashariki ambayo inaenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya kauli nzito ambayo Fei Toto ameweza kuizungumza, ijapokuwa tunafahamu kwamba hajaingia katika kikosi cha kwanza nani katika makabiliano au katika mchezo wa TP Mazembe. Na pia kauli nyingine ambayo imeweza kuleta taharuki baada ya kuizungumza Fei Toto ni kuhusiana na jinsi ambavyo amedai kwamba kocha Nabi anamkubali zaidi, lakini baadhi ya watu hawataki kumuona akiingia uwanjani kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anasimamia maslahi yake kwa upande wake. Na ifahamike wazi kwamba Fei Toto ni mmoja wapo ya watu ambao walikuwa wanapambania haki katika swala la mkataba, lakini baadhi ya watu ambao wanaamini kucheza ni kucheza pasipo kujua kwamba mpira au mchezaji anapocheza ni kama kazi. Kwa hiyo sio kwamba anawaburudisha tu, hapana, kuna kitu ambacho anataka kuingiza. Kwa hiyo baadhi ya watu wameshamchukia, lakini yeye ameweza kuzungumza kwamba kocha Nabi ni mojawapo ya makocha ambao wanamkubali sana, na pia ni mojawapo ya makocha ambao ameweza kumpambania ili aweze kubaki Yanga kutokana jinsi ambavyo watu wengine walikuwa hataki aweze kuendelea. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili aweze kufahamu, hii ndio sababu kubwa ambayo nimeweza kusogezea kuhusu Fei Toto kubaki katika klabu ya Yanga, na pia kuweza kuzungumza mambo mazito ambayo yanahusiana na jinsi ambavyo baadhi ya watu hawataki kumuona akiwa anachezea Yanga, na pia baadhi ya wengine wanamfanyia figusu ili wasiweze kucheza katika klabu. Na kwa hiyo Fei Toto ni mmoja wapo ya wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga, lakini kwa sababu ya kutoelewana na uongozi wa Yanga ndio sababu kubwa ambayo inapelekea kutoonekana katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba hii ndio sababu kubwa ambayo inapelekea Fei Toto kukosekana katika kikosi cha kwanza, lakini tufahamu kwamba ni mmoja wapo ya watu ambao wanaleta matokeo mazuri wanapokuwa uwanjani, na pia ni mmoja wapo ya wachezaji ambao umeweza kuifanya klabu ya Yanga kuweza kufika ilipofika kutokana jinsi ambavyo alikuwa na mashabiki, na pia kutokana jinsi ambavyo alikuwa anabadilisha matokeo pale anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu kubwa ambayo ameweza kuitamka au baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza juu ya kia.